Yo, mambo vipi? Once again, wanaita Captain Omi. Bwana, karibu tena kwa awamu nyingine. Na leo siko peke yangu, niko na V ama Beka Smasher, the one and only. Jamaa la mzuko anasema he is the king of the airwaves. Yo bro, vipi? Poa, inakuaje mzee baba? Shwari, wasema? Niambie. Alhamdulillah. Leo umeniita hapa bana, nikuje jumuike na wewe. Bana, nakuita hapa, tuna mawili matatu nataka kuyazungumza. Otherwise, weekend ilikuwa vipi? Weekend ilikuwa vizuri mzee, kama kawaida. So jua tena stories za weekend, we don't drink and drive. Na sio? Hatuna gari. But you watch and don't judge, ama? Ama you don't, ama you watch and you don't judge. Ile maneno niliona, unajua it was exposed to the internet. All right. So that watu kama sisi wenye hatuwezi ona tunaona. Na sio? So it was a chance for us. Okay. Yeah. But first of all, before tuingie pale, unajua kuna yule ambaye hakujui, yukonaga tu hapa hivi. Ningependa ujiintroduce kwako wewe, ndio yule ambaye yokutazama pale leo hii akujue wewe aswa ni nani. Of course, my name is Beka Smasher. Jina ID mtakuja mtasema. But mimi naitwa Beka Smasher. Ama jina ID paka upeane namba ya M-Pesa. Sitaki. All right. Okay, my name is Beka Smasher, also known as VDJ Smasher 254. Yeah man. The king of airwaves as always. I'll see you. Yeah. Sitaki description nyingi. If one wants to know me, aenda tafuta kwa mitandao bana atanijua. But of course, I'm the king of airwaves. I'll see you. Bana, hii video nipata tu kwenye YouTube channel ya hashtag ya leo, na tuko hapa kuzungumzia masuala mengi sana. One of the story tunataka kuizungumzia ni ile ambayo imehappen weekend bana. Angalia. Story gani mzee? Ile Telegram bana, ile ya mtoto wa kike. Mazee bana, jamaa hichi tunachokifanya sio vizuri. No, mbona unalaumu sasa? Kwa sababu kwa nini unamchukua mtu video tena unamfunua sehemu zake akiwa hayuko kwenye ile, unajua pale alikuwa kwenye mood nyingine bana. The question is, yeye alijua anaenda kwa baba bila ngoza ama alikuwa hajui? Okay, ile ni mistake ya kwanza yake, lakini tunaangalia ile mistake ambayo imefanyika kubwa. Unajua kosa dogo na kosa kubwa, watu wanaangalia ile kubwa, dogo alionekani. Ushanielewa? Mfano tu mdogo. Yeye hakujua kama ile jamaa atamchukua video. Alijua. Hakujua. Sikia wewe uliangalia part 2. Elewa? Okay. Lakini kwa ma legend kuna part 1. Ndio napaka BTS Unaona part 1? Yule demo alikuwa yangangana kushika mrija wa jamaa. Okay, ilikuwa hivi. Ile video nikiangalia, yule dem alikuwa anataka waende waka have happy ending, sawa Ndio maana ikawa kila time anashika ile mrija. Ndio naita happy. Ndio hiyo bana. Ndio hiyo kwanza kwenda kumpea nini sasa? Ushanielewa? So yule jamaa alikuwa it's like yani hakuwa interested. Naweza sema hivyo. Nani jamaa? Yule jamaa it's like alikuwa anataka threesome. Or was it okay? Was it right? Mimi hata story ya threesome niliona after Mosiria Joffrey ameingilia katika hiyo story. All right. But behind that, siko na story ya threesome, siko na story ya kulazimishwa. All in all, when you enjoy man. So but that's not good wase. Of course. Na kuna watu pia walipost paka status bana, hiyo sio vizuri bana. Why? Sio vizuri bro. That's not good. Ingekuwa wewe ni demo wako unafanywa hivyo. Demo wako mfano. Demo ana shida. Sister yako? Sister yangu kukua. Okay, sister yangu pia sina shida na yeye. Wewe unasema tu. Kwa sababu gani bro? No, kwa sababu gani bro? Unajua kwa nini sina shida na yeye? Wewe unafanya hizi vitu. Mbona nikujudge? Wewe hii ni kitu yako yenye umezoea. Hii ni biashara yako yenye unapiga. Sasa do you think ingelikuwa unajiheshimu, unaelewa, ingekuwa unajiheshimu, ungeenda pale na vitu zako tight. Ndio nakwambiaje? Pombe isiwahi kufanya mtumwa. Au sio? Pombe isiwahi kufanya mtumwa. Yaani unaenda pale pombe ushanunuliwa pombe. How is it even possible? Mimi nikuja nikununulie pombe, wewe ni demo. Na expect nafanya kitu yenye nataka. Hata kama yule jamaa kufanya kitu poa, I don't know how the video leaked. Hapo kwa kulikizo video ndio kunaleta ngori kidogo. Matata kidogo. But hapo hiyo story nyingine iko sawa mzee. Mimi simlaumu yule jamaa. Nimekununulia pombe, umejileta, tumalizane tukate story. Au sio? But you guys take a minute, watch this video and tell me wewe maoni yako ni gani kuhusiana na huyu mwanadada ambaye ameweza kuchukua video siku ya weekend. Kumbuka weekend ilikuwa na mambo mengi sana. So take a time, watch this video. Kuja. So hiyo ndio video na hiyo ndio kitu halisi ambayo kina trend. Hiyo ni kati ya part ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Unajua kuna part ndefu sana, lakini hiyo ndio the main one, anasema the main, but that's not good. Lakini huyu ni kwa nini nimemwita? Nimemwita na swala moja nataka tumzungumzie. Kwenye mtandao wa Facebook, kama unafuatiliaga Beka Smasher, utamuona ni mtu wa karibu sana
wa media nini ile inaitwaje ile website gani? Pwani Gossip Pwani Gossip, unajua mnaitazama hii kitu, so niko na mtu wenu karibu anaitwa top fan wenu karibu kabisa, anaitwa Beka Smasher bana. Iliendaje mpaka wakafungiwa? Hata mimi sijui kama kuliendaje. Alikuwa anaenda kinyume na maadili au sijajua, hata sijamtafuta Pwani Gossip. Niko na namba yake but sijamtafuta kumuuliza vipi kuendaje mwanangu, kwa sababu ni kitu ambayo nilikuwa nafanya research. Unajua mimi most of my research sana umbea wangu mwingi huwa natoa pale kwa Pwani Gossip. Au sio? Unaona, huwa anatoa sana. Yaani pia amekuwa mtu wangu wa karibu kwa sababu tuko na uhusiano kidogo. Okay. Umeelewa? Mtu wa mjini huko. Si mtu wa mjini, like social media relationship. All right. Unaona? So kidogo naangalia hivi, anapata Pwani Gossip haiko mzee. Kila ukisearch not found bana. Not found. Pwani haiko. Alikuja akafunguka pale katika new page ambayo alifungua. Ana akasema kwamba tumerudi, ile nyingine ilifanywa bla bla bla. All right. But sijajua kini hasa kwa nini Pwani Gossip Club ilitoka katika mtandao wa Facebook. Hata the new account pia ilifunguliwa, ilikuwa na around 300 followers. Hiyo ndio leo nimeangalia sijaiona. So I don't know kama shida ni gani. Nitajaribu kumtafuta. Tuone kama mambo yanaenda vipi. But number one source of information hapa Pwani especially. Na pia imefungwa, kwa hiyo poleni sana. Beka Smasher, hiyo ni hali ya kawaida. Naona pia account yako unaposti nini mpaka mnakuwa restricted ovyo ovyo bana. Mbona sasa unahusisha my personal account? Sasa si nikati ni part of things. Ni part of things. Ngoja. Ni kati ya vitu ambavyo vinahusika. Si ni kwenye nini moja, app moja Facebook. Na mbona mnahusisha page yangu na Pwani Gossip? Kwani si zote ni page? I'm not related. Kwani si zote? Okay, ulifanya nipo kukafungiwa. Tutie kwa mine it's a different case. All right. Yenye sijawahi. Okay, I normally do it. All right. But sijaona Pwani Gossip wakiwa wamefanya hivyo. So mine is a different case. I posted a child dancing. All right. Yeah, na Facebook wakasema it's child sexual something that I've just violated their rules. Kifupi wewe umeenda kidogo kinyume na. Yeah, so I was suspended on Facebook for duration of 3 days. Then nikapigwa suspension ya monetization and recommendation until my birthday. So walieka mpaka birthday yangu. Pole. I feel your pain. Then another one, I can't change my username until 2027. So mpaka Ruto ashinde kura ndo tubadilishe. Akishindwa inaenda until further notice. Anyway, yeah, that's it. All right. Pole sana. Na naona pia tukiingia kwa upande wa boli mechi. Weekend kulikuwa na mechi zingine safi sana. Niseme tu congratulations. Kila mtu ashinde game zake. Yeah, congratulations to the kila mtu aongelele timu yake. Sasa simulishinda ama amfai kupongezwa. Yes. Usiongelele Manchester. Kwa hiyo si pia si tulishinda bro. No. Si tulishinda. No, usiongelele. Okay, hii topic ilikuwa Chelsea ama Manchester United. Si tunaingia kote si ni ball. Si ni mechi. Hii content ilikuwa Chelsea ama Manchester United. Both. Kwa sababu wewe ni Man U, mimi ni Chelsea. So ongelea Chelsea na timu zingine. Toa Manchester United. Kwa nini tusiongelele na ilifunga? Usiongelele Manchester United iko na watu wake specific ambao wanafaa kuongelelea. Hauwezi bei. Withdraw your statements. Poleni. Lakini namuona recommend naye. God have mercy upon us. You dey use your function. Jesus. You dey use your generation to play. God have mercy upon us. Nini? Unaitwa nani? Naitwa useless idiot. Komoni kafanya nini? Ile Rikomoni na hawezi shinda. Anasema anataka kuhagi mtu mpaka Arsenal ishinde EPL. Mimi challenge ya kuhagi mtu imekuwa excess. Mimi natafuta mtu anaweza hug. Na huyu jamaa alikuwa anapiga filimbi akiwa amefunika sura na. Yani it's like since Trufena afanye ile nini yake bana, imekuwa ameattract watu wengi bana. Imekuwa too much. Me hugging miti. Wanawake wengine najua huku nje wana hug the real miti. So mimi natafuta mtu ni hug. Okay. Sawa. Hug au na tunajua, lakini guys, hiyo ndio kati ya vitu ambavyo vimetokea weekend, lakini pia kuna masala ya muziki pale ndani yake usio. Kuna ile ngoma ya Justin Derulo akiwa ameshikisha Diamond Platnumz inaitwa We Are Different bana. Take your time, listen to this song. Alafu tupatane next time. Bwana wewe unapenda sana kusupport watu nje bana. Hapa kwetu tusha support. Wewe support nani? Mimi nishaachilia mixtape, unataka kumsupport.
my new mixtape sahi. Basi fanya hivi. Wewe unaenda kwa Jason Derulo, I have my new mixtape pale na 1 million views na you can't support. Ngoja. Hiyo mixtape mbona next time you call me in your podcast I won't come. All right, tufanye hivi. Acha nikwambie kitu kimoja. Usilete makasiriko bro. I won't come. Ni mambo ya dunia. Acha nikwambie. Listen to me. Hiyo mixtape ambayo umeifanya wewe. Okay, hiyo mixtape ambayo unaifanya wewe. I was the one who told you fanye. Mpaka mpaka video. But now you can't promote me. Sasa tulia. You can't promote me. Wewe ulikuwa nimemaliza kuongea. Just because you did a video you can't even say things on your podcast. You're talking about Jason Derulo. Bro, nimemaliza kuongea. Sometimes listen but don't. Okay, now talk about my mixtape. All right. Tuko na Beka Smasher hapa, drop his mixtape. Sawa is the one of the best DJ in Mombasa ambaye sasa anaelekea akona over 1 million views, sawa, pale YouTube. Subscription pia iko fiti. So you guys go there, support this legend. Sitaki ingilia kabila yake lakini he's good, sawa. So anaita Captain Omi. Video hii ama podcast inapatikana ndani ya #ya leo YouTube channel. So you guys, see you next time. Bye bye.